Asante. Uhuru wa Yesu. Mimi ninaitwa Joshua Lusato Jacobo, askofu wa AICT Diocese yetu ya Tabora. Lakini pia kwa neema ya Mungu mimi ni mwenyekiti wa bodi ya idara ya Injili na Misheni AICT, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na baraka zile ambazo anaendelea kuziachilia katika maisha yetu ya imani na utumishi ambao ametupa katika kuendelea kumtangaza Yesu Kristo. Niko hapa katika eneo la Ngereka tukiwa na mafunzo kwa ajili ya kazi ya umisheni kwa kanisa lote la AICT diocese zetu zote 7 na uwakilishi kutoka ofisi kuu, na lengo kubwa ni kupata mafunzo. Tunapokea mafunzo ili sisi pia tuende tukaandae kufundisha Wakristo katika makanisa yetu kwenye diocese zetu, ili tuwe na nguvu moja ya kumtangaza Yesu Kristo. Tunafanya hivi kwa sababu Yesu mwenyewe ametuagiza. Ametangulia kusema katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 kwenda 38, anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, na anageukia wanafunzi wake na kuambia, ombeni basi Bwana mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Na hata alipokwisha kukamilisha kazi yake amefufuka, na kabla kupaa anakutana na wanafunzi wake na kutoa lile ambalo tunajua kama agizo kuu, jambo ambalo kanisa linapaswa kutii, la kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wake, kuwabatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kisha kuwafundisha kushika yote ambayo ametuagiza. Na labda hiki ndicho kipimo kikubwa cha msingi cha uwepo wa kanisa duniani. Lengo kubwa na kutoa mgongo wa kanisa kwa habari ya kukua kwake na kustawi kwake na kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani ni kufanya kazi ya kuhubiri Injili na kupeleka misionari katika makabila yale ambayo hayajafikiwa na neno la Mungu. Na tunajua takwimu zetu zipo kadhaa, yako zaidi ya makabila 40 ambayo hayajafikiwa, na ni wajibu wetu kama kanisa kuyafikia kwa Tanzania yetu, lakini pia tuna haja kuvuka mipaka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mbegu ambayo imeshapandwa katika nchi ya Msumbiji, na kazi ya Mungu inaendelea huko, lakini pia kule nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda na zinginezo ambazo Mungu atatutuma kwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kwamba tuweze kuandaliwa vizuri na kwenda kuliandaa kanisa, ili kwamba kwa pamoja kama kanisa tuwe na nguvu moja ya kumtangaza Yesu Kristo, ili ufalme wake uenee na siku kwa siku tuonyeshe utii. Tunasema hivi kwa sababu moja, bila kuhusika kikamilifu kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kupeleka na kutegemeza wale tunaopeleka kwa fedha na rasilimali zingine zilizo za muhimu, kanisa haliwezi kukua, litadumaa. Na kama kanisa likidumaa kwa vyovyote vile tu katika kanuni za kawaida za uzalishaji, ukiwa na zizi la ng'ombe ambalo halina ndama, basi tegemea kesho ama kesho kutwa kufunga hilo zizi, kwa sababu wale waliomo watakufa au wataisha na hatutaendelea kuwa na zizi. Kwa hiyo namna nzuri ya kuwa na zizi lenye afya kwetu kama kanisa ni kuifanya kazi ya Mungu ya kumtangaza Yesu Kristo kwa wale wote ambao hawajafikia. Kwa hiyo tuna hamasa